kupitia pasi ile kwa Balama Mapinduzi Kipenseli. Anasuti upande wa Bernard Marsen PM. Talamu kama kaida anatembea juu ya mpira mali kawa sana ile. Na kombo haya tumezoroa kuona kule PSL. Ndio South Africa ama kwa kusini. Bernard Marsen. Kitendawili tega nana anatembea juu ya mpira. Ni Bernard Marsen, wow. Baba ni baba. Natoa amani kwa nzio. Wazanzibari wanapata raha kwa mara ya kwanza. Ndio kipo simu ambao walisaka. Katika stoto chama dana dana ndani ya mechi. No problem. Hakuna wasiwasi, hakuna tatizo kwake. Hii watu wa mpira utasikia chama dharau hizo.